Habari za saizi, kwa jina naitwa Mwalimu Wepness kutoka katika taasisi ya Edukea. Utakuwa nami katika somo la uraia na maadili, na leo tutaweza kujifunza mada yetu mpya inayohusu kudumisha amani. Tukizungumzia ama tunavyozungumzia kuhusu dhana ya amani, wanasema kwamba amani ni hali ya usalama isiyokuwa na fujo wala vita. Kumbe amani dhana yake au maana yake halisi ni hali ya usalama isiyokuwa na fujo wala vita. Mfano anasema kwamba mfano ni nchini Tanzania, tunajivunia tuliweza kupata uhuru wetu kwa njia ya amani. Vile vile tunajivunia hali hii inayotokana na mshikamano, kuwa nchi yenye amani, kuheshimiana na upendo wa kindugu kati ya raia wake. Kwamba kumbe moja ya nchi ambayo ina amani mfano ni nchini Tanzania, tunajivunia nchi yetu kwani hali hii inatokana na mshikamano, kuwa nchi yenye amani, heshima au kuheshimiana na upendo wa kindugu kati ya raia wake. Baada ya kuangalia dhana ya amani, tutaangalia kitu kingine kinachohusu au kinachozungumzia ushirikiano wa amani. Ni nini dhana ama ni nini maana halisi ya ushirikiano wa amani? Wanasema kwamba ushirikiano wa amani ni hali ya kuishi pamoja kwa amani katika sehemu moja na wakati huo huo bila kujali tofauti za imani wala kidini. Kumbe ushirikiano wa amani ni kitendo cha kuishi, ni hali ya kuishi katika eneo moja kwa amani pasipokuwa na tofauti ama pasipo kujali tofauti zenu katika imani wala kidini, itikadi ya siasa, jinsia au hali ya jamii fulani. Hivyo watu kuishi kwa umoja, kwa upendo na kwa kuheshimiana, vile vile kusaidiana katika nyakati ama katika shughuli tofauti tofauti. Wanatuambia kwamba utawezaje kuchangamana na watu wa tamaduni tofauti. Wanasema kuchangamana ni kushirikiana kwa pamoja katika shughuli mbalimbali njia. Wanasema kwa kushikamana ni kushiriki katika, ni kushiriki kwa pamoja katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo au kwa njia ya urafiki ili kufly au kujifunza kitu. Kwamba kushikamana ni hali ya kushiriki kwa njia mbalimbali kisiasa, kisiasa, kiuchumi na kadhalika. Pia kushirikiana katika shughuli mbalimbali pasipo kujali tofauti zenu kidini ama imani ya mtu husika. Vile vile anaendelea kutuambia kwamba tamaduni moja inaweza kuwa sawa na tamaduni nyingine au tofauti katika masuala mbalimbali. Mfano mitindo ya nywele au mitindo ya kuvaa. Vile vile aina ya chakula ambacho wanakula vinaweza vikawa vinafanana au vinatofautiana. Pia lugha wanaozungumza, kwamba jamii ikawa inashabiana ama kuna uhusiano au kuna uelewano pale ambapo mtu kutoka kabila fulani ama katika tamaduni fulani anaweza kuzungumza na mtu mwingine akaweza kumuelewa. Vile vile maonyesho pamoja na mila mbalimbali. Upungufu na ushirikiano wa tamaduni zingine. Vile vile natuambia kwamba kila jamii ina utamaduni wake ambao huipa nguvu. Vile vile utamaduni hufanya kazi ya kuunganisha watu na kuupa kitambulisho jamii ama kitambulisho cha jamii katika eneo hilo. Vile vile anasema kwamba kitambulisho kama hicho cha kitamaduni kinaweka kikomo cha ushirikiano kati ya jamii. Kwamba kunapokuwa na kitambulisho ama mnapokuwa mnazungumza lugha fulani, inaweza ikawa ni moja ya utambulisho wa jamii au eneo mnaloishi. Vile vile anazungumzia kuhusu asili ya kiutamaduni. Ni asili gani au ni asili yako ni ipi ya kiutamaduni au asili yako ya kiutamaduni? Tunasema kwamba kila mmoja ana kabila lake ambalo linamwakilisha au huwakilisha utamaduni wake. Tuanze kwa kuangalia zana au maana halisi ya kabila. Wanasema kwamba kabila ni kundi la watu wenye lugha au wenye mila, lugha na dini moja wanaoishi katika eneo fulani. Kumbe kabila maana yake ni kundi la watu wenye mila, lugha moja na dini moja wanaoishi katika eneo fulani au wanaoamini kuhusu eneo au kuhusu kitu fulani. Vile vile anatuambia kwamba kila kabila linayo njia yake ya kuonyesha heshima kwa tamaduni yao na kuitunza. Kwamba tunatofautiana
katika kuongea, vile vile kuzungumza ama kuwasiliana, pia kupitia lugha, kanuni za maadili na ustadi wa ufundi kama vile ufuaji wa vyuma, uponyaji wa jadi, utayarishaji wa chakula na usukaji wa nywele, utofautiana ama upitie kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. Pia wanatuambia kwamba makabila mengi yanahifadhi tamaduni zao kupitia ngoma mbalimbali pamoja na salamu pamoja na mavazi. Pia wanatuambia kuna tofauti ya kiutamaduni kati ya jamii moja na jamii nyingine, na tofauti hizo husababishwa na mila na desturi za eneo husika. Ni nini dhana ama ni nini maana halisi ya mila? Mila ni utaratibu wa maisha ambao jamii fulani unaendelea ama hujiwekea kwa kipindi kirefu. Lakini desturi ni mambo ambayo hutendwa kila siku kulingana na matakwa ya jamii. Hivyo tabia ya watu inasukumwa na mila na desturi mbalimbali wanazozifanya. Mfano wa mila ni pamoja na jando, unyago, salamu, ibada za mazishi na kadhalika. Vile vile natuambia kwamba desturi inaweza kubadilika badilika kulingana na mahitaji ya wanajamii kwa wakati fulani. Mfano, desturi zinaweza kutofautiana, mfano katika salamu, kwamba makabila mengine husalimiana kwa kushikana mikono, wengine husalimia kwa kukumbatia, wengine kwa kupiga goti, vile vile wengine husalimiana kwa kubusu mkono. Hii ni moja ya tofauti inaweza kutofautisha kati ya jamii moja na jamii nyingine. Vile vile tunaendelea kuambia kwamba mila na desturi zinaunganisha watu, kwamba mila na desturi zinaweza kuunganisha watu, na Watanzania wanazungumza ama desturi yao ni kuzungumza lugha ya Kiswahili ikiwa kama lugha ya taifa, na kushirikiana kwa kila mmoja au kuonyesha mshikamano katika jamii. Vile vile wanatuambia kwamba tutawezaje kudumisha uhusiano na mataifa mengine. Tunadumisha uhusiano na mataifa mengine kwa njia mbalimbali, au kwa njia ambayo, au wanasema ni njia ambayo watu wawili au vikundi vya nchi huingiliana na kusaidiana. Hii ni dhana au maana halisi ya uhusiano wa kimataifa, kwamba nchi mbili au vikundi vinaungana na kuweza kusaidiana katika shughuli mbalimbali. Wanasema kuna umuhimu mbalimbali wa kuweza kuwa na uhusiano wa kimataifa, mfano kukuza mshikamano, upendo, uelewano wa pande zote pamoja na nani. Tuangalie jinsi ya kusamini utu wa mtu. Ni nini dhana ama ni nini maana halisi ya utu? Wanasema kwamba utu ni hali au imani kwamba kila mtu anastahili kuthaminiwa, kukubaliwa, kupendwa, kusikilizwa na kutobaguliwa. Hiyo ni dhana au maana halisi ya utu. Vile vile kusamini ama misingi hayo yote ya imani kwamba binadamu wote ni sawa. Vile vile wanasema kwamba kuthamini wengine pamoja na kuthamini maisha yao pamoja na uchumi, hiyo ni moja ya ishara ya utu. Vile vile wanazungumzia kuhusu, kwa hiyo kuweza kuishi na watu kutoka na tamaduni tofauti tofauti, tunatakiwa tuweze kuwathamini na wakukubali. Vile vile tukizungumzia kipengele kingine kuhusu uhamiaji, kwamba mhamiaji ni mtu anayeishi katika nchi ambayo sio yake, kwamba anahama kutoka nchini kwake na kwenda nchi jirani kwa lengo la kuishi kwa kufata sheria na taratibu mbalimbali. Unaweza kuwatambua watu hao kwa kuweza kuwahoji mambo ama kuwahoji vitu mbalimbali ili kuweza kujua usalama wa nchi yetu. Unaweza kupata taarifa zao mbalimbali kwa kuzungumza nao, kupata habari kutoka ofisi za uhamiaji na kadhalika. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Tutakamilisha mada yetu kwa kufanya zoezi kwa ufupi, ambayo nasema swali la kwanza, ushirikiano wa amani ni nini? Tumeweza kujifunza dhana ya ushirikiano wa amani, hivyo tutatakiwa kueleza maana halisi au dhana halisi ya ushirikiano wa amani. Swali la pili nasema, tofauti kati ya mila na desturi. Tumeweza kujifunza dhana au maana halisi ya mila, vile vile maana halisi ya desturi. Hivyo katika swali hili tutatakiwa kutaja au kueleza maana halisi ya desturi. Swali la tatu linasema, taja njia ambazo unaweza kutumia ili uweze kupata taarifa za wahamiaji. Ni njia gani unaweza kuzitumia ili uweze kupata taarifa za wahamiaji? Na swali la mwisho linasema,
unaelewa nini kuhusu utu. Tumeanza kujifunza zana au maana halisi ya utu. Hivyo katika swali hili tutatakiwa kueleza zana au maana halisi ya utu. Hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu. Asanteni, tutaonana kipindi kingine.